tubomoe mawazo vitu vyote ambavyo vinafanya tusielewe Mungu na tusielewe Biblia. Kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Alafu tukiteka nyara kila fikra, tuteke nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Mungu anakuwa na bisha mlango wa mawazo ya mwanadamu wakati injili inahubiriwa. Lakini watu wengi hufikiria kwamba mawazo ya dunia ndio ya kweli na ya dhamana. Alafu wakihesabia maarifa yaliyo Bwana na injili kuwa ni upumbafu. Na wanafikiria wewe unaweza kuwa pumbafu sana ama unamdanganya wakati unamweleza mambo ya injili. Kwa sababu injili isipoingiana na kujua kwa na maarifa yao, hawatakubali ukweli wako kama ndio kweli. Mimi nilikuwa mmoja wa wale ambao hawangekubali injili. Nilipokuwa bado ningali mgonjwa, dadangu alikuwa ananihurumia na alikuwa anakuja kunihubiria injili wakati na mwingine akiniambia kwamba kuna Mungu anayeweza kuponya magonjwa kama nitakubali kwenda kanisani. Na hata niko mgonjwa vile, nilikuwa na akili na kichwa ngumu na mjibu namwambia, watu wameshaenda wakafika kwenye mwezi, hawakuona Mungu, nionyeshe yule Mungu kama anaishi. Kama Mungu anaishi, nionyeshe anakaa wapi. Nilikuwa tu mpumbafu zamani hizo. Kama Mungu angekuwa anaonekana kwa macho ya mwanadamu ya kawaida, itakuwa rahisi kwa watu kuanza kukosa kumwamini tena. Kama Mungu anayemiliki ulimwengu wote na historia ya wanadamu ni mtu, ni kiumbe wa kuonekana, hawatamwamini kama wanashindwa kumwamini hivi. Lakini kuna wakati singemkataza dadangu, kuna wakati aliniita kaniambia mpeleke kwa mkutano fulani wa mhubiri, alikuwa anaitwa Senior Deaconess Shine Hyon. Na kutoka nipeleke pale, maisha yangu yalibadilika. Mimi nilikuwa mhubiri wa atheist, lakini sasa nimekuwa mhubiri ahubirie injili ya Mwenyezi Mungu. Sababu ule wakati nikwenda nikapiga magoti kanisani, Mungu aliponya magonjwa yangu yote ambayo nilitesa kwa miaka 7. Pale nilipatana na Mungu aishie. Sasa hivyo ndivyo nilipatana na Bwana Mungu. Nilikwenda kanisani kwa Senior Deaconess Shine Hyon, na sikuwa najua kama kwake ni kanisani. Dadangu hakuniambia tunakwenda kanisani, hakunieleza, lakini aliniambia kuna mahali nataka kwenda na tafadhali unisaidie nifike pale. Alitoka mashambani, amekuja mjini. Nikamuuliza, si watoto wako wanasomea Seoul, mbona wasikupeleke? Mbona mimi mgonjwa nikupeleke? Lakini nilimpeleka juu, nilimpenda sana dadangu. Kwa hivyo nikashikilia fimbo fulani ambayo rafiki yangu alikuwa amenitengenezea. Sikuwa na uwezo wa kununua ta fimbo nzuri. Na wakati ule niliingia pale kanisani, nilienda nikapiga magoti, mwili wangu wote ukachemka. I was kind of introverted. Nilikuwa mtu wa kujinyamazia sana. Na nikawaza jiona kwamba na aibu aibu, labda ni aibu zangu zimeanza kufanya niwe na kajasho kembamba. Lakini mawazo yangu yananiambia hivi, lakini kwa kawaida yangu mimi hutoa jasho kwenye kipaji cha uso, but mwili wangu wote umetoka jasho. Haikuwa rahisi kusema kwamba hivi na vile. Jusi jasho ndogo. Ilikani kama nimekosea. Yani ukitoka jasho vile ujafanya kitu, watu wanaanza kukushukuru. Sikuwa najua. Nilikuwa nimejaribu namna zote za kupona, sikuweza. Sasa jasho ikalitoka. Na nikashindwa ni nini tena hii. Mbona jasho yote hii? Na sikutambua kwamba ulikuwa ni moto wa Roho Mtakatifu umefanya kazi juu yangu. Baadaye nikuja kujua niliposoma neno la Mungu ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye alikuwa anachoma mwili wangu. Baada ya mkutano asubuhi yake, ama niseme, kesho yake, sasa ndio niliamua nitamwamini Mungu kabisa. Asubuhi niliondoka nikakwenda kuoga, and then nikafanya kama kawaida yangu ya maisha. Ilikuwa hivi.
Nilikuwa nachukua kipande cha pamba, nafunga na kijiti cha kiberiti, alafu naweka kwenye sikio, nisafishe usaha uliokuwa unatoka kwenye masikio. Kuradhi, lakini hivyo ndivyo ilikuwa. Nilikuwa naweka kipande cha pamba kwenye sikio, alafu naziba, ina shida pale juu, izuilie usaha usitoke. Nisipofanya vile, usaha ulikuwa unatoka kwa sikio. Kwa hivyo nilikuwa naweka pamba kila wakati. Sasa, nilipoenda ile asubuhi kusafisha sikio langu, nilipata kwamba ile pamba haina uchafu, hamna usaha wowote, hakuna uchafu wowote, hakuna kitu. Ilikuwa sikio safi, masikio tu mawili hamna uchafu. Nikashangaa. Sababu, nimekuwa nikisafisha masikio yangu tangu nikiwa darasa la nne. Na sasa masikio yote mawili yalikuwa magonjwa. Nilikuwa sikio moja alisikii hata, na sikio la pili lilikuwa halisikii vizuri. Sikuwa vizuri nasikia kwa masikio yote mawili. Na imekuwa shida na ugonjwa wangu wa masikio. Nilikuwa nimeenda hospitali, nikatibiwa kwa majuma kadhaa, nikakaa kama nimepona, lakini bado ikarudi tena. Na nikipata homa ama baridi, ilikuwa ni shida tu kwa masikio. Zamani hizo, na uone, nilikuwa nimeteseka sana. Sasa asubuhi ya leo, masikio yangu haina kitu. Nilishangaa. Ndio nikakwenda chumbani, nikatoa nguo zangu zote, nikajiangalia. Nikashindwa, kwani ni nini kwenye mwili wangu? Nikaanza kufikiria, na kwani kulifanyika aje? Nikafikiria. Nikaona, sawa. Kumbe ndio maana nikirudi jana, nikipanda gari, kuwa nasikia makelele. Nikashuka gari jana, nikaenda sokoni, nikasikia makelele ya watu. Makelele tu, nikaingia kwenye duka ya mke wangu, nasikia wateja wanaongea. Kumbe, nimeanza kusikia tena. Jana wakalipia chakula, nilikula vizuri sana. Lakini siku nakula chakula kingi kama kawaida ya kupenda kwangu. Lakini jana nilikula vizuri. Na mbona tumbo iko vizuri? Mbona sijaribikiwa na tumbo? Nikasema basi. Nilipokuwa naenda, nienda kwa uchungu, na kumbe hata nikirudi jana sikuwa nasikia uchungu. Na mbona jana sikutambua nimepona? Nikatambua, si hata nimelala vizuri, sijasumbuka usiku. Nikatoa nguo zangu zote, nikajiangalia, nikiamka asubuhi. Kila siku, nilikuwa napata vidonda vidonda usaha ulikuwa natoka. Kulikuwa na tuvitu tu, na tuusaha usaha. Lakini asubuhi, hakuna kitu. Kusema, ilionesha kwamba gozi yangu yote, mwili wote umepona. Nikajiangalia hata huku, sikioni. Kulikuwa na uvimbe, haupo. Hapa chini ya sikio, kulikuwa na kiuvimbe, kimekwisha. Hakuna kitu kama uvimbe tena. Nikaangalia mwili wangu moja. Na nikaona hapana, hii haiwezekani. Jambo haliwezekani limefanyika hapa. Hili halielezeki hata kwa madawa na sayansi. Teknolojia haiwezi. Nimekunywa madawa miaka ngapi na sijasaidika. Na hata sijai fikiria kama nitapona, kwa sababu maisha kwangu uzima ulikuwa unadondoka tu kamoja, ilikuwa nangojea mauti. Magonjwa yalikuwa ni mengi. Tumbo langu ni baya kila siku. Wakati mwingine nilikuwa tu hata najafua nikiwa kwenye rumu yangu. Hakukuwa na matumaini ya kupona, ilikuwa tu ni kufa polepole. Na hivyo ndivyo nilikuwa naishi maisha yote. Nikifikiria hata vile babangu aliniambia, afadhali nikufe haraka, itanisaidia ati. Ningekufa haraka ingenisaidia kulingana na baba yangu. Sasa nikashindwa, nini hii? Na huyu ndiye Mungu ambaye sistangu alikuwa ananiambia, kumbe yuko. If not,
Kama si hivyo, kama sio mwenyezi, hii mambo yote, magonjwa yote imeponaje mara moja? Nilijaribu kujiwekea mashaka, nikakuta hapana, hii haiwezi. Hakuna ingine, niliamini tu. Pasipo Mungu, nani angeponya magonjwa yote? Nani angeweza kuponya masikio yangu? Ndio, sasa nasikia vizuri, nimekula vizuri, kila kitu ni safi. Nikajaribu kujiwekea mashaka, nikakuta haifanyi. Ikabidi kubali. Kwa hivyo, Mwenyezi Mungu anaishi. Huyu ndiye ameniponya. Ndio nikaanza kufikiria watu ambao wamekuwa wakishuhudia kwamba Mungu anaponya, hata siku anasikia vizuri hizo miaka, lakini najua kuna watu walisema Mungu aliwaponya. Mungu kweli anaishi, yeye ameniponya. Nikaifikiria, nikaamua hivi, nikaamua. Mungu kweli anaishi, yeye ndiye ameniponya. Nikapiga magoti, nikapiga kelele, Mungu unaishi. Wakati ule mke wangu alikuwa chumbani napika kiamsha kinywa, akasikia kisauti, akaingia ndani. Milango yetu ya zamani ilikuwa ni ya karatasi, so angesikia tu mambo yanafanyika aje. Akasikia sauti yangu na akiwa nje akaja ndani. Nikamwelezea vile kulifanyika. Na nikamwambia vile imefanyika jana na leo asubuhi. Ndio nikamwambia, nimejua Mungu anaishi. Right after that, baada ya pale, nilianza kwenda kanisani. Jumapili nikaenda church. Wednesday nikaenda. Amna mtu aliambia niende. Niliongozwa tu, sijui na Roho Mtakatifu nikaenda. Babangu na yeye, aliposikia habari za kwamba nilipona, aliamua kwenda kanisani na yeye akasema, nimeomba mara ngapi kwa nyota, kwa Buddha, hawakunisaidia kuponya mtoto wangu, lakini Mungu ameniponyia mtoto wangu, naenda kanisani. Akatupa sanamu zake zote, akajisafisha, akaenda kanisani, karibu na nyumbani. Karibu na nyumbani kweli, karibu mwendo wa gari wa dakika 20, lakini akaenda kanisani. Kuonesha je, kuonesha, na hivi ndivyo nilipatana na Mungu aishie. Tangu wakati ule, mimi sijakuwa na shaka. Sijakuwa na shaka na Biblia hata asilimia moja. Nashukuru sana. Mawazo ya mwanadamu ya mwili, watu wengi wamekuwa na mashaka, lakini mimi sijakuwa na mashaka hata ishara, miujiza na maajabu kwenye Biblia. Magonjwa hupona, hata Petro alipita, kivuli kikaponya watu, kitambaa cha Paulo kikaponya watu, bahari ya Shamu ikagawanyika. Yote niliamini kabisa kabisa, sababu mimi mwenyewe nilipatana nayo, nikapatana Mwenyezi Mungu aishie, ndio nikaamini Biblia kikamilifu, sijakuwa na mashaka hata. Na hata wa leo, sijai kuwa na shaka na Mungu. Tangu wakati ule, nikawa mtu wa kupenda Mungu, na hata watu waliniacha, Mungu mwenyewe alinikujia, kanipata, kaniponya. Kutokea pale nimemwamini, sijakosa upendo wa kwanza tangu siku ile, na wakati umeendelea, nazidi kupenda Mungu zaidi na zaidi. Na imani yangu nayo inazidi kuongezeka na kuongezeka. Mungu na neema yake imezidi kunijaza. Roho Mtakatifu azidi kunijaza na sijaipoa hata siku moja. Miaka yote hiyo sijapoteza hata neema moja ya Mungu, sijapoteza hata ujazo wa Roho Mtakatifu, sija hata pumzika. Mambo yangu yote ni kuongeza, kuongeza mpaka mahali nimefika, mpaka siku ya leo.
Nilipopatana na Mungu kanisani kwenye piga magoti, Mungu aliponya magoti ya miaka saba. Nikapatana na Mungu aishie. Tokea pale nikaanza kujifundisha neno la Mungu na nikaanza kuogopa nikifikiria, na jamani, kama ningekufa juu ya akili yangu na kiburi changu kungekuwa aje? Sikujua nifanye aje. Nilikuwa najiuliza, oi, kama singepatana na Mungu kungefanyika aje? Sababu yangu ya kuendelea kutimiza kazi ya Mungu hivi bila kukoma ni kwa sababu nimepatana muujiza ule mimi mwenyewe. Lazima nihubiri Injili, nitaihubiri tu. Bila dadangu ningeharibikiwa na maisha, ningeenda mautini milele na ningeenda kuteseka jehanamu milele. It was the same with my parents. Ndivyo hivyo na wazazi wangu wangepotea, ndugu zangu, jamaa zangu wangepotea. Lakini sababu ya dadangu, nilipatana na Mungu, nikapona. Basi, sitakosa kuhubiri Injili.